Allahumma amin ya rabbal alamin. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwala bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhaa kumwombea ziada za rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa muhtasar ni kuonekana katika maamrisho yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kuyatekeleza kwa karibu nayo, kadhalika na kutokuonekana katika makatazo yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kuwa mbali nayo. Kufanya hivyo basi na hiari kwa saa 24 katika maisha kila siku. Huko kwa muhtasar ndio kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naposema kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayeishi kwa mtazamo huo basi alhamdulillah atafuzu katika maisha haya mafupi kabisa, maisha yenye hadaa, maisha kupita, maisha duniani. Kadhalika atafuzu katika maisha yajayo, maisha ya hakika, maisha ya raha na starehe, lakini kwa sharti tu kwa wale ambao waliishi kama alivyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wamchao kweli. Allahumma amin. Ndugu Waislamu, tukiwa katika mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram, kwa vile ni miongoni mwa miezi mitukufu katika ile miezi minne, miezi mitukufu zaidi, huu ukiwa ni mmoja wapo. Dhulqaada wa kwanza ambaye inafuatana mitatu, Dhulqaada au Dhulqaada, fungo pili, na mwingine unaofuatia Dhulhijja au Dhulhijja, fungo tatu, na huu mwezi wa tatu Muharram, na mwingine uko peke yake mtenga kabisa mbele kule Rajab, wa Rajab Mubarak. Kwa mwezi huu kwa utukufu wake Allah ameuegemeza kwake, akasema shahrullah, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao una fadhila nyingi sana. Ukifanya jambo lolote lile katika mwezi huu, malipo yake ni maradufu, na kinyume chake kufanya madhambi yake ni maradufu vile vile. Kwa hiyo ni mwezi wa kufanyia fursa ya kipekee kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, zile za faradhi, lakini pia na yale ambayo ni ya sunna pia kuyatekeleza, kwa maana ya kutaraji malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama inavyojulikana kwa Waislamu kwamba katika mwezi kama huu litokea tukio la kihistoria katika Waislamu, tukio la kimkakati, tukio la hijra. Hijra sio ukimbizi, hijra ni tukio la kimkakati ambako ni kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake waliomwamini kutoka katika mji mtukufu wa Makka kwenda mji mtukufu wa Madina. Kwa hiyo kupitia tukio hili kuna mafunzo ambayo yanapatikana ndani yake, ambayo ni mengi sana, zaidi ya 10, lakini kwa muda inshallah leo tutakumbushana mafunzo matatu tu. Kwa hiyo taarifu au anwani ya hotuba yetu leo itakuwa ni mafunzo yatokanayo na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya mafunzo, sio yote, muda hautotosha. Ndugu Waislamu, kadhalika mwezi huu wa Muharram ndio mwezi pia ambao inaanza kalenda ya Kiislamu, ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Japo kihistoria Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama kutoka Makka na Madina mfungo 4, hapana, alihama mfungo 6. Lakini kwa vile Waarabu ilikuwa ni kawaida yao na desturi yao kuhesabu miezi kuanzia mwezi wa Muharram, kwa hiyo ule mwaka ambao aliohama Mtume kutoka Makka na Madina ukawekwa officially ndio mwaka wa kwanza, lakini haukuzingatiwa mwezi aliohama.
mwaka ule ndio uliozingatiwa, ndio mwaka wa kwanza, na tarehe ikaanzia mwezi wa Muharram, kama vile ambavyo Waarabu huanza kuhesabu miezi yao katika kalenda yao. Tumaslamu, tukio hili la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka, mji mtukufu, kwenda Madina, mji wenye nuru, ilitokea mwezi wa April, mwezi wa 4 mwaka 622 AD, ambayo ilikuwa ni sawasawa na mwaka wa 13 tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 13 BU, yani baada ya kuwa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kuhama baada ya hali kuwa nzito sana katika mji wa Maka. Kutekeleza ibada ilikuwa ni muhali. Wale ambao walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam waliteswa mateso makubwa sana, mpaka wengine wakapoteza uhai wao. Wapo waliowekwa mabapa ya moto kwenye vichwa vyao, wapo ambao walitandikwa mpaka wakapoteza akili. Sayyidina Umar bin Khattab, huyu ambaye leo tunamtakia radhi katika mimba za Ijumaa, kila Ijumaa, kabla hajasilimu, baada ya kupata taarifa mfanyakazi wake amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kimcharaza bakora mpaka anachoka, anatulia. Ujue nguvu za Umar bin Khattab, kipata nguvu tena anatandika tena mpaka anapoteza akili yule ambaye anatandikwa. Lakini wapo ambao walichukuliwa ngamia, kafungwa ngamia wawili, mwanamama ushahidi, nafungwa ngamia upande mmoja, mguu mmoja, na mwingine kada mwingine, mguu mwingine, wanaamrishwa ngamia kimbie, mama huyu anachanika katikati, anafariki, anapoteza uhai kwa ajili tu ya kufuata dini ya haki, kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mazingira kama hayo, Mtume akawa yanamtia tabu, kapanga mipango kutafuta sehemu ambayo itakuwa ni mwafaka kufanya ibada kwa utulivu, lakini amri ikawa haijaja ya kuhama. Mtume alikuwa fanya jambo mpaka apate amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakurupuki, lakini mipango alianza kwa ibada ya amri. Sasa hama kwenda katika mji wa Madina, na sasa njia ambazo zilifanya baada ya kuzungumza na maswahaba ambao walikuwa wanakuja misimu ya hija kipindi hicho kujahilia, akazungumza nao watu wachache, watu 6 wa kwanza, baadaye akaja akaongezeka mpaka kilo 12, akaweka mipango huko ili akifika kule awe ana wenyeji kwa host, kwa kuwakaribisha. Kwa hiyo akamwita sana Abu Bakar Siddiq na Sayyidina Ali bin Abi Talib kwamba imekuja amri ya kuhama, sasa itabidi tuhame kwenda Madina. Na akawaambia Waislamu na maswahaba kwamba yoyote yule ambaye atakuwa ananiamini mimi, basi awezi kuhama kunifuata, ende Madina, tahamia huko. Sasa kila ambaye anacho cha kuweza kuchukua anaweza kuchukua. Kwa hiyo wako ambao walichukua mifugo yao, lakini kwa kifupi walichukua vile ambavyo vyenye kubebeka tu, vile ambavyo haviwezi kubebeka kama nyumba na asset nyingine. Wale ndugu zao walikuwa katika Makureshi kule katika kafiri, wakachukua wao. Tarehe nasema Sayyidina Umar bin Affan peke yake, yeye kwa sababu alikuwa ni tajiri na uwezo, aliweza kuchukua mali yake yote, akahama moja kwa moja kutoka Maka na Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akabakisha Sayyidina Ali bin Abi Talib, yeye akamwambia utabaki nyumbani kwangu, utalala kwenye kitanda changu, ukabidhi amana za watu ambao walinipa niwawekee. Mtume alikuwa na sifa ya ukweli na uaminifu, as-sadiqul amin. Hawakumwamini, lakini kwa ukweli wake na uaminifu wakiweka amana zao kwao. Kaambia wewe utabaki Ali bin Abi Talib kama Allah wajha, ili uweze kuisha amana za watu. Angalia mazingira kama hayo, Mtume anahama, halafu wewe unaambiwa ulale kwenye kitanda cha mtu ambaye anahama. Na wakati huo tayari Makuraishi washapata taarifa kwamba Mtume anahama, washapanga mipango kwamba huyu tukimwachia akaenda Madina kule atakwenda kujimarisha. Sio sababu yuko kwamba akiondoka kwamba akaenda Madina atakuwa sisi tumetulia, tuna nafuu. Hapana, atajimarisha, atakuja kuweza kukomboa Uislamu zaidi.
Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuuawa, panga mipango yao. Jinsi ya kumua ni vipi? Kila mmoja akapanga mipango yake. Wengine wanasema viziwe tu, mtu amkate shingo yake. Wengine wanasema hapana, makabila yote yale vijana tunaambia Quraysh waje wampige panga kwa pamoja, wote panga moja, ili isitokee kabila gani limemua mambo kabila lake la Bani Hashim hawezi kulipiza kisasi. Mipango ikapangwa hivyo. Sasa angalia mazingira kama hayo, Sayyidina Ali bin Abi Talib anaambiwa alale kwenye kitanda hicho, ambaye mtu ambaye anatafutwa ni wanted, lakini akakubali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuko na imani ya juu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi waondoke usiku, lakini wakati huo washaweka mipango, washaandaa safari ya kuhama iliandaliwa kabla ya kuja kuhama. Njia waitumia ipi, ambayo njia hiyo itakuwa haijui kwa Quraysh watakwenda katika mji wa Yathrib Madina, lakini pia wakizie kwenye pando kulikuwa na vituo. Wakitoka pale kwanza, kwa sababu Madina ni mbali, waende kwenye kituo katika pando la Thawr, pale wakae kwa siku 3, na baada ya hapo waendelee na safari. Lakini wakaandaa usafiri, ambapo Sayyidina Abubakar bin Siddiq alinunua ngamia wawili alinunua, lakini pia wakamwandaa Asma ambaye ni mtoto wa Sayyidina Abubakar Siddiq, kwamba wewe ukampa kazi, utakuwa unatuletea chakula usiku. Akampeleka kwenye pango, utafika mpaka hapa, lakini utakuwa unatuletea chakula usiku. Lakini akaandaliwa mtu mwingine ambaye ni mchungaji wa mbuzi wa Sayyidina Abubakar Siddiq, bwana Amir bin Fuhaira. Yeye alipewa jukumu kwamba awe analeta maji na maziwa. Hamwezi kuishi bila maji. Waja'alna min al-ma'i min kulli shay'in hayy, maji ni uhai. Yeye alete maziwa na maji. Lakini mwanae mdogo Sayyidina Abubakar Siddiq anaitwa Abdullah, yeye akawa amepewa kitengo cha intelijensia. Watani vizuri, kwa nakata mafunzo ya tukana hijra, kwa kitengo cha intelijensia, kwamba yeye atafute habari ambayo inawahusu Mtume na Sayyidina Abubakar Siddiq, au awe nasikilizia wanazungumza vipi pale mjini Maka, na wapelekee taarifa bwana, kule kuna 1 2 3, kinachoendelea ni 1 2 3, kwamba kama umma lazima muwe na kitengo cha intelijensia, ambacho bahati mbaya sana hamna katika taasisi zetu. Kitengo nyeti sana. Lakini pia Sayyidina Abubakar Siddiq akamkodisha Bedui Abdullah bin Uraykit. Yeye alikuwa ni hodari sana huyo wa kuweza kufuatilia, yaani kuweza kujua njia za siri ambayo itakuwa inapita kwa njia za siri na watu wasijue, kwa sababu ukipita kwa njia kawaida kuna wataalamu wengine wanaweza kufahamu. Kwa hiyo ni mtaalamu wa njia za siri kwenda Madina. Abdullah bin Uraykit akakodiwa kwa dinari 300. Dinari ziko nyingi, kuna dinari ya Kuwait, dinari ya nchi nyingine, lakini ukipiga mahesabu dinari 300 za Kuwait ni sawasawa leo kwa shilingi za Tanzania $2,550,000. Angalia Sayyidina Abubakar anaweka mipango hiyo, anakodishwa huyu kwa dinari 300 kuonyesha njia kufika Madina, $2,550,000. Sisi leo shilingi 5 ya msikiti naona tabu, jana msikitini 1,000 unaona tabu, 10,000 na tabu, 100,000 tuweke Ijumaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya shahrullah, pata tabu. Angalia watu hawa, dinari 300 anakodishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi sasa, amri imekuja, Sayyidina Ali akalala, wakatoka usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma sura ya Yasin aya ya kwanza mpaka ya 9. Kafika pale, ja'alna min baina yadihi saddan wa min khalfihi saddan fabashaynahu famsuna, akamwambia mchanga, wakawa wale vijana walioandaliwa pale wamelala fofofo. Mtume akatoka kiulaini kabisa, krepesi, na Abubakar akaondoka, wakenda zao kule kwenye kapango. Ilikuwa wakae siku 3 pale. Baada asubuhi makafiri wa Quraysh wanashtuka, Mtume yuko kaondoka, kitandani kuna mtu Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wakasema hapana, huyu itabidi atafutwe, kaenda wapi? Afukuzwe. Wao upande wao wakamtafuta mtaalamu mwingine wa kutafuta nyayo za mwenye kutafutwa,
anao utaalamu kama kujua amepita njia hii kufuata nyayo tu, wataalamu walikuwa watu bobezi, akiitwa Abu Kurz al-Khizai, yeye mtaalamu kufuata nyayo, na kweli alhamdulillah alifanikiwa, akawapeleka Makuraishi mpaka pale katika Thawr, mlima ambao mtume alificha katika pango pale, ilikuwa ni kama futa 40 kutoka pale, akawaambia watakuwa wameingia pale, haiwezekani, ni pale ndio wameingia pale. Sababu Siddiq aliposikia sauti zao, anaona kwenye tumu pale wale pale, kaona la haula, leo tunaonekana na Uislamu umekwisha, kwa sababu Mtume swalla salama akikamatwa akiwao Uislamu umekwisha. Mtume anamliwaza sababu Siddiq akamwambia inna Allaha maana, sema la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sisi. Usihuzunike, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja nasi, kama ilivyokuwa katika sura Tauba sura ya 9 aya 40. Sura ya 9 kwa utaratibu wa msahafu ni sura 113 kwa historia ya Qur'ani. Qur'ani nzima na sura 114. Kwa Tauba kwa historia ya kushuka Qur'ani ni 113. Lakini kwa mpangilio msahafu sura ya 9. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaja baibui pale, wakaweka utando wao, akaja njiwa yule akaweza kukutaga pale mayai. Kufika pale bwana mmoja ambaye yeye ni bobezi na yeye katika upande wa Makuraish akamwambia hapana, hawezi kukaa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, Mtume hawezi kuingia pale, tufanye ujinga. Baibuli limetanda lile, ndio kama siku nyingi njiwa kataga analalia mayai yake, ataingia je kwa sekunde? Sote ujinga hapa. Likatangazwa dau kwamba atakayemleta sa Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai au amekufa, ngamia 100. Kule tumeona ngamia huyu ambaye amedaliwa, lakini hapa wao wanasema atakuwa ngamia 100 atapewa yule mtu ambaye atampata Muhammad akiwa hai au amekufa. Kwa hiyo baada ya siku 3 kufika pale, Mtume Abubakar Siddiq wakaondoka. Wakati huo tayari dau lishatolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa watu watatu, Sayyidina Abubakar Siddiq na mchungaji wa mbuzi yule ambaye na Amir bin Fuhaira, lakini pia na Abdullah bin Uraikit ambaye alikuwa ndo muuza njia. Watu 4 wakaondoka, wanaelekea Madina. Wanakwenda Madina, akatokea kidume mmoja ambaye kapata ile iliyotangazwa tenda ile bingo ya ngamia 100 kaipata. Huyu anaitwa Suraka bin Malik, kwa hodari sana kutembea na farasi. Basi yeye alifanikiwa kufuatia msafara Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaufikia. Baada ya kufika pale, kwa uwezo wa Allah, ngamia wake akawa amejikwaa, akaanguka chini. Kuanguka chini akamsimamisha, akawa anakimbiza tena. Baada ya kukimbiza tena, ngamia akajikwaa, akaanguka tena chini. Mara ya pili akaona bado anahitaji ngamia 100, akamsimamisha, akawa anakimbiza tena msafara ule. Pale kwa uwezo wa Allah, ngamia sasa hajajikwaa tena, miguu ikatitia chini na akawa ngamia hawezi hata kupumua. Akaona haya ni maajabu kama sijawahi kuona katika wahi wangu. Suraka bin Malik alipiga mikelele ya kuomba amani. Maana anajua pale mimi wangeweza kunimaliza tu. Sawa sawa na kunisalimisha, kusarenda. Hands up. Napiga makelele ya kuomba amani. Na akamwomba Mtume ampe amani. Mtume sallallahu yeye ni Raufur Rahim. Bil mu'minina Raufur Rahim. Lakini huyo hakuwa muumini, lakini sifa yake akampa amani, kamsamehe. Na baada ya kusamehewa, yule Suraka bin Malik akasema kwa kinywa chake, mimi nina yakini jambo lako hili litaenea bara Arabu yote, Uislamu utaenea, tutapaka. Ninachokuomba, naomba unipe barua kwamba mtu yoyote yule ambaye nitakutana naye, nikimpa barua yako atanipa amani na atanisaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nabii ummi,
akamwambia Amir bin Fuhaira, yule mchungaji mbuzi wa Sayyidina Abubakar Siddiq, mwandikie barua huyu. Mambo ya kuandika vinoti hajaanza leo, vinoti vile vya kubwa, vinoti hajaanza leo. Akaandikiwa, kuandikiwa, akaenda mpaka kufika Maka salama, akutana na Abu Jahal, baba ujinga huyu. Baada ya kumwelezea tokea, Abu Jahal akamwambia, mimi bwana nakushangaa sana, maskini roho yako hiyo, Suraka bin Malik, nashangaa kweli kweli. Yaani ndio kwanza sasa hivi unajua kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa haki. Ndio unajua, mimi tangu zamani najua kwa yeye mtume wa haki, lakini sitaki tu kumfuata, sitaki kumfuata. Na ana sababu zake. Anasema kwa sababu gani? Kwamba wao Banu Hashim ndio wanakuwa viongozi bora, wanakuwa wao wa kila mara watu mitume na nini. Kwa nini Banu Hashim? Sisi Banu Makhzum hatupati uongozi wote wao. Kwa maana hiyo mimi sitomwamini Muhammad, lakini mtume haki, lakini sitomwamini. Allah tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi al-mutadun fa idha qira'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu lakum turhamun wa qala 'asa min qa'ilin 'alim fa idha qara'a al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذنب لا ينسى والبر لا يبلى والدين لا يموت اعمل ما شئت كما تدين فلان. وعنه قال التائب حبيب الرحمن والتائب من ذنب كما لا ذنب له. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا في الحديث ما معناه كل من آدم خطاء وخير الخطائين توابون. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة واستغفروه فهو أهل التقوى وأهل المغفرة.